wameonya dhidi ya kuendeleza makubaliano ya kisiri kati ya washukiwa wa visa hivyo na wazazi wa watoto wanaodhulumiwa. Na unakuta community ama wazazi wameconvinciwa wafanye kama kikao ili mambo imalizwe nyumbani. Mtoto akidifailiwa, shughuli hiyo ifanyiwe na serikali, isifanyiwe na community. Chifu wa kata ya Chepsaita Johanna Kipsorio amesema watoto wengi hupachikwa mimba msimu huu wa likizo ya Disemba, na ifikapo Januari wengi hukatiza masomo. Ni saa hii kuna raha mingi, kuna harusi, kuna Krismasi. Sasa watoto wengi wanapotelea huko na anapata marafiki wabaya. Kwa hivyo Januari ndio tunapatanga watoto wengi, hasa wakiingia shule ndio tunapata wamepata mimba. Wenyeji wamehoji wakongwe huachiwa jukumu nzito la malezi ya watoto wanaozaliwa kutokana na visa hivyo vya kubakwa wanafunzi. Mtoto anarepiwa ama mtu nakuta jirani anarepu mtoto wake, na anakuwa na ile usito ya kusema kwamba mtoto ni wangu, wewe utauzika kama nani. Sasa inafaa watu wajue kwamba mtoto anashughulikiwa na wazazi wake. Mali ambapo unaachia grandparent mtoto, unaweza shtakiwa na makosa ya neglect, kwa sababu mtoto anafaa kuzaliwa kwa jamii na alelewe na wazazi wake wenyewe. Hata hivyo, maafisa waliofika kutoa uhamasisho kwenye mkutano ulioandaliwa na shirika la kutetea haki za kibinadamu la Center for Human Rights and Mediation walisema kila mtoto anayezaliwa ana haki ya kupata malezi bora, na wanaokataa kujukumika wanafaa kushtakiwa. Chifu wa eneo hili la Chepsaita lililoko mpakani mwa kaunti ya Kakamega na ile ya Uasin Gishu anawahimiza wazazi kutoa ruhusu wanao kutembelea watu ambao hawafahamu vyema, hasa msimu huu wa likizo, ili kuzuia visa vya dhulma dhidi ya watoto. Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.